Mimi ndio kimwaga bwana. Yesu. Karibu sana binti. Asante. Shida yako naiona. Shida yako nimeiona toka unatoka nyumbani kwako. Yesu. Unakuja hapa kwa kimwaga, shida yako naiona. Shida yako ni mume, na mume umempata. Na mume umepata. Tena huyo mume nimekutafutia ana hela. Nimekuchagulia mume anaitwa bwana Mau. Huyo Mau ana hela sana. Umepata. Sawa, ana magari, ana majumba mazuri. Huyo hajaoa wala hana mtoto. Kama mume umepata. Uongo kweli? Mganga. Mbona shida lolote hapa sio hiyo kabisa? Shida nini? Shida yangu kwamba ni kupata followers kila napoposti kitu cha mtandaoni. Sipati followers wa kutosha. Uchizi. Sema sawa mtandaoni alileta hapa kwa mganga pina wapi? Huyu ana kweli followers anataka kitu huyu. Kwa unataka wapande? Mganga ndio shida yangu. Hao wamepanda. Nitashukuru sana mganga. Hao? Hao wamepanda. Ngoja tuwapandishe.